Yaani upo kwangu, unakula kwangu hapo, unafanya nini? Unatengeneza mwili? Eh, yaani upo nyumbani kwangu, unakula kwangu, alafu unainua chuma. Unatengeneza mwili nani? Ili nani akupende? Mazoezi tu bosi haya. Eka kitu mwe. Hivi vyuma nimeweka kwa sababu yangu. Nisikilize. Hivi vyuma nimeweka kwa sababu yangu. Yaani wewe unakaa unatengeneza mwili, unakula kwangu, alafu unatengeneza mwili. Ili iweje? Umvutie nani mwili? Mama. Sasa hapo bosi. Mama hapa. Matatizo mimi na kuheshimu mshasikie. Mimi nipo hapa na naomba dua. Asubuhi nasoma surati Kafi. Naomba dua na mswalia mtume. Nasikia vyuma vinalia kubwa. Wewe ndio unafanya kazi ya vyuma, si ndio? Sivi baba unamtolea. Sasa wewe vyuma vya kwako? Hamna. Sasa kwa nini unainua chuma? Unainua chuma ili weje? Fanya hivi mkono wako. Unaona? Yaani unainua chuma, unafanya mazoezi ili umvutie nani na kuli. Ila, ila. Mateus na kuheshimu sana, umeshanielewa? Nani kwambia ni chuma nyumbani kwangu? Chuma unainua ukiwa kwako. Unainuaje chuma ukiwa kwangu? Yaani nyumbani kwangu mimi hapa unainuaje chuma wewe? Unakula bure, unalala bure. Sasa mlizi ndio unywe chuma? Asa. Yaani unachukua wewe unatunisha mwili ili nani akupende? Ah, sio kupenda. Ili mazoezi. Mazoezi kwa nini usikimbie? Kwa nini usikimbie nje? Matasi ya kuheshimu sana, umeelewa? Ijumaa haya, uliniambia unataka kubadilisha dini. Lini unabadilisha dini? Eh? Kwa sababu unaniambia uko tayari kubadilisha dini. Lini unabadilisha dini? Eh? Wewe umesema unataka kuvaa kanzu? Eh, lazima bwana nivae. Sasa unavaa kanzu sio Muislamu? Kwani kanzu? Mimi siwezi kununulia kupa kanzu kama hujasikii kama upo tayari kubadili dini. Sema nifanye utaratibu. Na ukibadili dini kuna utaratibu nitakupa swala tano. Ukisema swala tano lakini nitakufundisha Qur'an, ushafundisha Qur'an kila siku asubuhi Ijumaa unatakiwa usome sura Kafi kabla hujaanza kufanya mambo yako. Uko tayari? Ngoja kwa. Basi yajua. Ah, nitakuelekeza, nitakuelekeza. Nitakuelekeza sisi tunafundishwa. Eh, sawa. Sisi tunafundishwa, sawa. Ndio. Ah, kwa sababu Ah, sawa. Kosa gari. Kosa gari. Kosa gari.